zangu, karibu katika kipindi cha maombi online. Na kama mnavyokumbuka juma lililopita nilikuwa naombea wale, kuna watu wananiambia mtumishi tunaomba utuombee tuwe tunawahi kuamka kwenda makazini. Safi, nikaomba. Sasa naona message ni nyingi za ushuhuda zinatiririka. Tuanze na hii, nasemaje? Mtumishi nasema asante, naitwa Bupe, kutoka Ubungo Kibango. Safi Bupe, mtumishi siku hizi nawahi kuamka mpaka bosi anafurahi. Barikiwa sana Bupe. Naona message nyingine inaingia, naitwa nani? Naitwa Dinya, mtumishi tangu niombe bado nachelewa kulala, pia naamka na ngomba. Hivi Dinya wewe una nini? Unakesha kwenye mabao kukinywa hayo madrai yako, alafu unataka kesho ukiamka usio una ngomba. Alafu na wahi kuamka. Kazi wao tena Dinya wewe unaonekana ni mtu wa kuitaita sana wadada, ndio unasumbua barafu barafu. Bichanganyo ha? Unakunywa tu madrai unasumbua dada mabarafu. Alafu unasema eti ninachelewa kuamka na kwa hiyo sikuombe ili kesho tena wahi kudamka kwenda kuwaongisha watu. Ebu mambo ni yake ndugu yangu. Hakikisha sauti inatoka vizuri hapo na unyamwe. Sauti kwenye picha. Umeanza mambo yako lafu. Sauti kwenye picha. Nakwambiaga msukuma unakataa. Haya tunapiga picha sauti ya nini sasa? Nani msukuma eti anani? Kwani picha haiwezi ikatoa sauti eti? Kuja. Sasa hiyo si picha. Kwani kwa hiyo mnataka mzuie mimi unyamwezi nisionekane, si ndio? Wewe jamaa unajitolea kuja na picha yako mwenyewe. Hiyo picha piga peke yako au kama mwenyewe hiyo picha. Hiyo picha ya bibi hapo. Nataka na sauti kwenye picha. Kwa hiyo mnakusa sasa. Oya piga picha hiyo hapo na unyamwezi hapa na sauti itokee. Achana na hao. Nataka na sauti itokee na unyamwezi. Achana na hao. Sauti kwenye picha usi. Sasa kwani kinashindikana nini? Achana na. Wewe unaondoka.